Hayawi hayawi leo yamekuwa. Wanachami Group wanakuletea album bora ya kaswida za lahaja ya Kimakunduchi yenye maudhui na mafundisho kabla ya ndoa na baada ya ndoa. Leo zimetoka kwa bei nafuu. CD moja ni 2000 tu. Wahi sasa si ya kukosa. Yenye kaswida kalijaje. Kalijaje kalijaje choemie. Usaliti. Kalawi baba mmoja mzuri kafa. Niwe muoane. Mapenzi mwanana. Ea mapenzi mwanana mukakane. Wala musije kwa chani. Na oanani. Oanani, tuliani, wachoe. Wanapatikana Meline Taveta Zanzibar. Kwa mawasiliano zaidi, wapigie kupitia namba 0773-33-38-48 au piga namba 0773-66-88-61 au 0620-54-92-56. Karibu ni nyote, mnakaribishwa. Asante sana.